Moana. We mwana, kitu gani unachokifanya hapa? Na nilikutuma nini kwa huyo kijana ukifanya? Naona unazidisha mapenzi tu kuliko kazi niliyokutuma. Babu, hivi lisolo ndio linakufanya unifuate mpaka huku? Kuhusu swali la kumuua Ngala, nipe muda, mimi nitamuua tu. Mbona unataka urahisishe mambo? Naona unajua kuongea sana. Unanipigia mdomo, si ndio? Nitakuonyesha kitu sasa hivi. Pumbavu wewe. Mbona umeganda? Hakuna shida. Na umekaa kimya kwa muda mrefu sana. Basi usifiche. Sister, sikia nikwambie, mimi napita na mlango. Wewe mwambo wewe. Wewe. Alafu huyu Ngala achezesi mchezo. Leo ana bahati. Sijamkuta humu ndani, nikikuta leo angetambua kama mimi ni nani. Ina maana baba sasa mtudanganya kwamba muone yupo humu ndani, kumbe hayupo. Alafu inaonekana kabisa hapa mechi ilikuwa inaendelea mwanangu. Mimi sijapenda hii. Naomba nisikilizeni. Huyu Ngala anajikuta akili mbili. Sasa mimi ni akili 3.5. Kutoa nusu inabaki 3. Afanye kama Eleni. Tuondoke, ipo siku atakanyaga. Hapa yeye kibaharia. Kwa sababu tumefika hapo kama hivyo, hakuna kitu chochote kile. Ile ipo siku huyu mpumbavu atakanyaga tu. Tuondoke. Ila hii haijaishia hapa. Ipo siku atatimba tu. Sawa. Chukulia poa sisi. Mimi sipenda bana. Tumefikaje hapa? Mara ya mwisho tulikopo mimi na wewe chumbani. Kelele za watu zikatushtua wakigonga mlango kwa fujo. Nashangaa tuko hapa sasa. Usijali kipenzi. Wala usiogope. Hoja nikwambie ukweli. Mimi nina nguvu za asili ambazo nimezaliwa nazo. Na nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Kwa sababu nakupenda sana. Kunisaidia? Kivipi? Ngala, wewe unatakiwa uuawe. Kwa kosa ambalo amelifanya marehemu baba yako. Kwa hiyo ndo maana unawindwa wewe ili kufidia ile kosa alilolifanya baba yako. Na mimi siwezi kuliruhusu hili. Kwa sababu nakupenda sana Ngala. Sikuelewi mwana. Yaani unazidi kuniweka kwenye giza. Unachokizungumza sikielewi. Hii inawezekanaje kaka? Huu muda sio sahihi wa kukuelezea. Lakini muda ukifika, kila kitu kitakuwa wazi. Ila wanakuja, tuondoke.
Usijali kipenzi, nitarudi. Nipo kwa ajili ya kukulinda. Nilikupa kazi uifanye kwa kile kigabula ngala, umeshindwa kuifanya. Muda mwingi na kuangalia tu kwenye darubini zangu, afu nashindwa kukuelewa ni nini nimekutuma na kazi gani ukaifanya. Bado hujaifanya kazi, si ndio? Zaidi ya yote mapenzi ndio unaendekeza sana. Kazi uliyokutuma unaiacha kabisa. Nikueleje? Unafahamu pungwani, si ndio? Mimi sio bao la kete. Kama uwezi niambie. Nakupa squeeze. Fankudos Madonna. Ni kweli babu, samani sana. Na pia kuhusu swala la kumuua Ghala, usimuue. Niachie mimi, nitamuua mwenyewe kwa mikono yangu. Lakini nipe muda. Ghala mimi nitamuua. Kirahisi rahisi tu eti nimuue Ngala. Hapana, Ngala mimi nampenda. Babu kwa kweli atanisamehe tu, ila siwezi kumuua Ngala.
We Sauda. Abe baba. Bora Kipupa umekuja. Hivi nyinyi watoto mnashindwa kuingia katika vyumba vyenu, mnaingia katika mlango wangu mimi, na maanisha chumbani kwangu. Si ndo manake? Mmeshindwa kuwa na adabu. Nataka sasa mniambie ni nani kaingia chumbani kwangu? Mi baba sijaingia tena ndani kwako, na wala sina desturi kuingia ndani kwako. Baba, mimi kama unavyonijua sina kawaida kuingia chumbani kwako. Na mimi ndio mwanao mwenye maadili sana. Mimi sijauliza maadili hapa. Mwana, vipi, kuna shida yoyote? Sio kawaida yako kuniita kwenye mazingira kama haya. Nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikupatie. Kitu gani hicho? Nipe tu bila shaka. Mwana, hii pete mpenzi wangu, na nikitazama pete hii hata kwenye kidole changu sidhani kama itatosha. Pete kubwa kama hiyo nitaipeleka wapi mpenzi wangu? Ngala, nimekuletea pete hii kwa sababu ya ulinzi kwako. Kwa sababu kuna watu wabaya wanakufuatilia, wanataka wakuue. Kwa hiyo hii pete ni kama ulinzi kwako. Itakulinda dhidi ya watu wabaya. Nafanya haya yote kwa sababu ya upendo wangu kwako. Sitaki ufe hali ya kuwa mimi nipo. Na kama ulikuwa unajiuliza matumizi ya pete hii, hii pete ukisugua mara 3 upande wa chini huku, ukiomba chochote inakupatia. Na ukiwa na hii pete, watu wabaya wakija hawakuoni, lakini wewe unawaona. Kwa hiyo nakuomba upokee. Mbona unauliza sana nani aliingia chumbani kwako? Hivi kuna tatizo? Pete yangu haipo. Pete haipo? Lakini baba, ujaribu kumuuliza mjukuu wako Mwana, naye pengine kaingia huko ndani amechukua. Pete. Mwana, mbona kila siku una story mpya? Unazidi kunichanganya sana mpenzi wangu. Mlembo wangu, jana tu umeniambia kwamba mimi natakiwa kuuawa. Leo hii unaniletea tena pete, kwamba pete itanilinda. Mbona unazidi kunichanganya sana na kunivuruga Mwana? Naomba hebu niambie ukweli. Nieleze tu kila kitu. Sitaki tena kusubiri. Naomba unieleze kila kitu nielewe. Siwezi kuchukua pete hiyo bila kunieleza ukweli. Kwa sababu kila siku wewe ni mtu wa mafumbo. Kila siku utaniambia hili, utaniambia lile. Imekuwa ni story ya babu yangu na baba yako, babu yangu na baba yako. Hebu jaribu kunipa mwanga kidogo. Nimechoka kuishi kwenye giza hili. Nimechoka Mwana. Tafadhali Ngala, au mengine nitakuelekeza baadaye. Lakini kwa sasa hii pete inahitajika sana kwako. Kwa hiyo nakuomba pokea. Na mimi siwezi kufanya kitu chochote kibaya dhidi yako. Nafanya hivi kwa sababu nakupenda mpenzi wangu. Naomba upokee. Na muda ukifika sahihi nitakueleza kila kitu. Kwa nini haya yanatokea?
Basi mimi naenda. Mwana, nahitaji pete yangu. Babu, mbona mimi sina pete yako? Usiniambie una pete yangu. Wewe ndio una pete yangu. Babu, mimi sina pete. Nataka pete wewe. Kwa hiyo Mwana amenipa hii pete, eti pete ya maajabu. Eti nikiomba pete hii itanipa chochote kile ninachokitaka. Mbona hizi ni kama hadithi za zamani hizi, mambo ya kale tulikuwa tunayasoma kwenye vitabu au tukisimuliwa na mababu zetu. Lakini mzalao mwiba nguu wote tende. Kwanza nijaribu. Huwa napenda sana mpira wa volleyball. Ngoja niombe mpira kwa sababu sina mpira. Mwana ni mwongo kweli. Anacheza na akili zangu, si ndio? Ngoja nirudie mara ya mwisho. Anko, hapa nimekuita kwa jambo hili moja. Naomba rudisha pete ya baba. Kwa sababu hakuna mtu mwenye uwezo wa kuingia chumbani kwa baba na akachukua pete au kitu chochote kile zaidi ya wewe. Mimi unavyoniona sina maadili hayo ambayo yakufundishwa kuingia chumbani kwa baba bila ruhusa yake. Naomba rudisha pete. Anko, mbona unanilazimisha? Nishakwambia mimi sijachukua hiyo pete. Mjomba, wewe unataka kujiingiza kwenye matatizo makubwa mjomba. Wewe umri wako ni mdogo. Hivyo vinguvu vyako vidogo vidogo ambavyo unavyojivunia sio chochote. Rudisha hiyo pete, tafuta amani yako ya wewe. Anko, mbona unalazimisha niseme kitu ambacho sijafanya? Mimi nimeshasema pete sijachukua. Na kama ningeichukua, basi mngejua au ningewaambia. Mimi nichukue pete itanisaidia nini? Yaani kila siku mnapenda kunisingizia mimi. Kila siku mnapenda kunisingizia mimi. Nimechoka. Mjomba. Hivi huyu mtoto, huyu ana mazingira gani? Au ana mawazo gani? Ana akili gani ya kwenda chumbani kwa baba, akaenda kuchukua pete? Huu si mpira huu. Tena mpira wa volleyball. Mpira ninaotaka kabisa. Kweli pete ya ajabu. Sasa ngoja niombe chakula, maana na njaa hapa na ubao kweli kweli. Ngoja niombe chakula haraka haraka. Ama kweli pete ajabu.
imeniletea na chakula. Hiki chakula kweli? Moana, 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 Hii safari ilikuwa ya kwako Ngala. Nataka unikabidhi pete uliokabidhiwa na Moana. Pete gani unayozungumzia wewe mzee? Sikiliza Ngala, nikwambie kitu sawa, usinipande kichwani. Yaani kabisa harufu yako kabisa ni kama vinyamkele vya kusini kabisa. Afu naifanya sina pete, unajua vizuri. Wewe sio Ngala ambao unamjua. Naona kama unabadilika vile. Naomba pete. Tafadhali wewe Ngala wewe. Usitake nikafukua madude niliyoyafikia miaka mingi. Tafadhali. Kama ulishindwa kula ugali wa kwenu, sasa utaenda kula na watu wengine ambao wajui pale kwangu. Naomba pete yangu. Nimekwambia mzee, hakuna kitu chochote nilichopewa na Moana. Sasa mzee, unakoelekea huko siko. Naomba unikabidhi hiyo pete. Usione mimi mpumbavu ujue. Na ndio maana nimefunga safari kutoka kwangu huko kabondeni huko. Mimi nakuja kwako. Naomba pete yangu. Nikabidhi hiyo pete wewe. Mzee, siku hizi majenzi wanasema sio kila namba utaichezea. Maisha yanabadilika. Usikalili mzee. Hapo ganda kwanza. Kumba babake. Kumbe pete una wewe kizoma kigagule wewe. Sasa utanjua vizuri mimi mwana haramu vile vile mshamba wewe. Sasa ngoja utaona mambo yangu. Kudadadeki zake mtoto. Yaani sasa hizi nasema hivi, wamekalia kutibovu hapa uchawi nje ndo nimesema mimi sasa. Watajua wapumbavu. Yale bwana shadhala ni mitungi yangu hivi unajua takataka wewe, kuanzia tunguri, kuanzia madude yote mtayaona. Mimi ndo sere yewe sasa pumbavu. Jinga. Vipi mzee Kiuno? Mbona unaingia kwenye imani za watu bila taarifa? Ni kweli mtaalamu Kinyunyi. Mimi shida yangu ni moja tu ambayo imeleta hapa. Najua Kaisi wewe ulishawahi kunisaidia mambo mengi sana. Ila msaada wangu mkubwa leo ambao nataka unisaidie zaidi ya ule, nahitaji nguvu za awali tena zirudi. Kwa sababu nahisi kuna kidudu kinanivuruga sasa hivi. Yaani na mjukuu wangu pale nyumbani ananivuruga. Na kuna kitu kimepotea cha thamani kinaniumiza sana roho mpaka kesho. Nahitaji msaada wako, nahitaji nguvu kama za mwanzo. Na kuamini mtaalamu, nataka unipe nguvu kama za mwanzo. Yule mtoto kule kigagula yule ananisumbua, ananipanda kichwani. Unajua na nyima usingizi, sijui unanielewa lakini ninachokiongea mtaalamu Kinyinyi. Mzee Kiuno, unaniaibisha sana.
Katoto kana kupelekesha. Na ulivyo mzee kiuno kana kufanya ukatike. Ovyo, mtu mzima, katoto kale katoto akajai hata kwenye kiganja. Yaani kale ni kukashika na kasaga kama Moxley. Mzee, mimi mabomu yangu ni hatari. Hata uwe nadhani unajua shughuli yangu. Nishawahi kumpa bomu la maharage mtu. Yaani nikamwambia nenda kula maharage haya. Akaenda akalipua nchi. Chezea mimi wewe. Sasa aka katoto kadogo sana. Hapa naweza kukutengenezea bomu zaidi ya mabomu yanayopatikana Irani. Sasa naenda kukundia bomu ambalo ni mchanganyiko wa nuclear, atomic bomb au intercontinental missiles. ICBM, unajua ICBM wewe? Wait for the moment. Ina maana umekuja leo ujui leo ni siku gani? Yaani unatoka huko mbariga zako, unakuja hapa kwenye kilinge. Ujui leo ni siku gani wewe? Leo ni siku gani? Hapana, siwezi kukumbuka leo juma ngapi kwa sababu kichwa changu kimeshavurugika. Yaani binti yule kakikoroga kieleweki kabisa. Leo ni Jumanne bana. Leo hatuendi kazini. Leo hatuingii kazini. Mimi nilikuwepo na pita. Wewe ulitaka kuja kuniibia, si ndio? Kabla sijakufanyia kitu chochote ondoka. Toka hapa. Mzee ondoka. Nakuheshimu sana wewe. Wewe ni fara eh? Wewe unataka mimi nifyonyogoro, si ndio? Ah, wewe. Siwezi kufyonyogoro kiboya hivyo. Natetea ugali wangu. Wewe mziki mnene. Acha ufara wewe. Siku nyingine dalili kama hizi zikijitokeza jitahidi usiwepo hapa. Nitakumaliza. Nikumalize? Acha ufara wewe bwana. Jitokeze, nimesha kuona. Sasa hivi ushakuwa mjanja eh? Naomba pete yangu. Moana. Nakutania bwana. Sasa hivi naona pete ushaanza kuzoea. Maana vimbongo unavyovifanya. Umenishtua sana. Hapa moyo wangu kwa haupo kabisa tena. Niambie mpenzi wangu. Ngala. Nimekuita hapa kwa sababu nataka nikwambie ile siri ambayo ulikuwa unajiuliza kwa nini mimi nakusaidia kila siku. Na kwa nini nilikupa pete? Utakuwa umefanya maana sana. Maana nilikuwa naisubiri sana siku hii ili niweze kupata mwanga na kufahamu yaliyojificha. Babu yangu alimkodisha shamba baba yako. Ikawaje? Ile kesi ilikuwa kubwa mpaka ikafika serikali za mitaa. Na baba yako alishinda kwa sababu alikuwa na hela hapa kwenye mtaa. Kitendo kile kilimuumiza sana babu yangu kwa sababu alinyimwa haki yake. Na ndipo babako alipopata na homa
homa ile ikampelekea kifo. Na baada ya babako kufa, shamba lile likabaki mikononi mwenu nyinyi. Na ndio maana mpaka leo hii babu anataka kulipa kisasi, anataka kukuua wewe. Lengo ni kutimiza ahadi yake. Na mimi sitaki kuliona hilo. Na ndio maana nikakupa hiyo pete ili iwe na kulinda. Asante sana Moana. Nashukuru kwa kila kitu mpenzi wangu. Nitazidi kukupenda daima. Nakupenda pia. Naomba nisikilize Ngala. Nipe pete ya baba. Nilikuwa nakutafuta kitambo sana mzee. Naomba pete ya baba. Oh, najua sikuelewi bro. Niachie mimi niondoke bana. Unanipazia sauti eh? Unanipazia sauti, kwa hiyo ndio mwamba. Naomba uniachie niondoke. Naomba pete. Pete mimi sina. Wewe anakumendi sana. Yaani sipendi afu tena sikia. Naomba pete alokupatia Nkoli. Mimi sina pete bana, niachie niondoke. Ngala. Mzee, nitakufanyia kitu kibaya. Naomba nipatie pete alokupatia Nkoli. Naomba nipatie pete. Pete. Moana.